Taib atajua nikitoka namna gani. Sidhani kama mtasikia maumivu leo kwa sababu yangu, sio? Nikosa. Nataka nimwahakikishie Chifu Atiki kumwambia usijali kwamba huu si mkutano wa siasa, lakini hakuna mkutano wa maendeleo utamwona mwingine zaidi ya Mzalendo. Tiki wajua mimi sifanyi siasa, watazifanya wao, mimi tasubiri nimeni. Na hilo nawahakikishia watu wa Lamu Mashariki. Sikuchaguliwa kufanya siasa. Nilifanya siasa kwa sababu ya kuchaguliwa, lakini sikuchaguliwa ili nifanye siasa. Ndugu zangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wote ambao wako hapa, vitengo mbalimbali vya mashirika pamoja na security, waakilishi wa county, pamoja na ndugu zetu ambao ni washiriki ama ni washirika wakuu ama wafadhili wakuu wa hafla hii ya leo. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye aliyetuwezesha na kutuafikia kufika mahali hapa leo kwa mkutano huu, kwa malengo makubwa ya kusherehekea na kuelezana namna tunavyoendelea kama jamii kupitia kwa shirika hili la Kiunga Community Conservancy. Mimi binafsi ndugu zangu nimefurahishwa pakubwa kuona ya kwamba jamii ambao ninaiwakilisha wameweza kujiendeleza na kufikia mahali walipofikia. Kwenye nyinyi mumeona wazi kwamba shirika hili limeweza kuajiri vijana, limeweza kuleta maendeleo, limeweza kutatua matatizo ya maji na mengineyo. Ndugu zangu watu wa Kiunga, nataka nisimame mbele yenu tu leo kuwasalimia, lakini sitaki nizungumzie lolote lingine kwa sababu mimi mwenyewe sitembei kwa kujisifu, natembea kwa vitendo kama ninavyojiita mzalendo wa vitendo. Nikiwakumbusha tu watu wa Kiunga, nilipokuja hapa mara ya mwisho wakati kuna matatizo ya Kiunga ya maji, nilikuja na posters za kuonyesha kwamba nawaletea desalination machine, na ili hali kwamba CDF ilikuwa haina kipengee cha kuweza kuweka maji katika sehemu yoyote isipokuwa ilikuwa ni kazi ya county. Tukiwa tumefanya mkutano pale, nilipotoa hizo makaratasi za kuonyesha naja na desalination machine, nafikiri haikufika wiki county government ikaleta desalination machine kwa container ikawa pale, na bahati mbaya haikufanya. Pale pale ndugu zetu hawa kwa kushirikiana na wafadhili na ushauri wangu tukaweza kukaa chini na tukaona kwamba kuna umuhimu wa jambo hili, na nashukuru hivi sasa nikizungumza leo nazungumza kwamba Kiunga nilipochaguliwa kulikuwa kuna matatizo makubwa sana ya maji, lakini tatizo hili limewekwa kwa kaburi ya sahau kwa sababu ya juhudi nilizozifanya na mpaka ilipofikia hapa ilipofikia. Ndugu zangu, vile vile nilipochaguliwa hapa Kiunga ilikuwa project ya stima imekwama na hakuna njia itaendelea. Ni kwa juhudi zangu nikahakikisha ya kwamba watu wa Kiunga wako na stima, na hivi sasa leo watu wanaendelea na maisha yao wakitumia umeme kwa kuendeleza uchumi. Ndugu zangu, la msingi ambalo leo mimi nataka nizungumze mbele yenu ni kwamba umuhimu wa uongozi si masala ya watu kulumbana, si masala ya watu kuonyeshana ubabe, si masala ya kujifanya wewe ni bora kuliko ni mwingine. Umuhimu wa uongozi na viongozi waliochaguliwa ni wale wanaohakikisha kwamba wameshirikiana na jamii kikamilifu kuhakikisha kwamba jamii imeishi kwa njia bora na njia ya usawa. Kama hivi namna shirika hili la Kiunga Conservancy wanavyojaribu kuyafanya, ni wajibu wetu sisi kama viongozi kuanzia MCA hadi governor kuwashika mkono ndugu zetu hawa na kuhakikisha kwamba tumewapa moyo na tumewapa nguvu ya kuendeleza haya kwa niaba yetu kwa nyinyi jamii. Ni aibu kubwa sana kwetu kama viongozi
kuweza kuona shirika kama hili ambalo liko katika sehemu yetu hii, kwa mambo ambao wanatufanyia kama jamii, wanaturahisisha sisi viongozi mizigo ambayo tulionayo, alafu tukiwa kama uongozi tukae tuwe hatulitambui shirika hili na tuwe hatutaki kushirikiana nalo baada ya juhudi zao zote hizi kupitia wao na wafadhili na baada ya maendeleo yote ambayo wametufanyia. Nikisangu, I want to challenge all the leaders ambao wamekuwa elected na wale ambao wanajiita ni viongozi katika sehemu hii. Ikiwa ni kweli tunataka jamii yetu iendelee, hii ndiyo njia ya kuendeleza jamii kupitia kwa mashirika kama haya na vikundi kama hivi ambao vimejitolea kukaa na jamii kuwasaidia kwa namna zote. Na misaada haiwezi kuja tu hivi hivi, mpaka kuwe na mipangilio. Ni nyinyi kina mama mjipange na vikundi, ni wao kama jamii wawapange nyinyi namna kuipawa economy. Mimi kama kiongozi kazi yangu kubwa ni kukuwakilisha wewe na kukuongoza wewe katika masuala ya maendeleo na masuala ya uchumi na kadhalika. Lakini tusijidanganyeni ndugu zangu, ikawa sisi miaka ngia miaka toka tujionyeshana mbabe kwamba huyu ni bora huyu si bora. Mimi narudia maneno yangu ambayo nilizungumza 2017 wakati wa election. Nikawaambia ndugu zangu, ikiwa mimi nilifanya siasa kama Sharifu, basi nilifanya siasa.